Peter Chege kutoka Kambi Moto. Jina Kambi Moto ilitoka mbali. Zamani ilikuwa inaitwa kijiji. Jina Kambi Moto ilitokana na kuchomekewa kila wakati. Na mwaka wa 2000 ndio muungano wa vijiji iliweza kuenea katika eneo la Kambi Moto. Na muungano wa Kambi Moto ikaanza. Kuna hesabu ambayo ni enumeration ya kujulikana ni nani anastahili kujenga kwa kijiji. Watu waliota ndoto na kila mtu akachora nyumba, ni nyumba ina gani anaweza penda kukaa. Wengine walichora nyumba ikiwa iko na swimming pool, wengine wakachora nyumba ikiwa na parking. Lakini kulingana na size ya kijiji ya Kambi Moto, ikajitokeza kwamba mmoja alichora nyumba ikiwa ya room 3 ikiwa horizontal. Baadaye watu wa Kambi Moto wakasikizana, wakaifanya iwe vertical. Vertical ni kusimamisha nyumba, na ikajengwa kwa house model, crude house model house pale kwa kijiji karibu na ofisi ya City Council, na ikakaa pale kwa muda wa mwezi moja ili kila mwana kijiji wa Kambi Moto aiangalie jinsi ambavyo nyumba za muungano wa Kambi Moto watajenga. Hapo ndipo ikajitokeza, watu walikubaliana na tukaanza ujenzi wa nyumba 34. Hapo ndipo nyumba zilianza. Muungano wa Kambi Moto ikaanza. Ikaanza kuhusiana na kufanya mikutano, kufanya akiba zao kila siku. Ndiyo kila Sunday walikuwa nakutana. Kila Jumapili wakikutana, wanaselect watu watatu wa kucollect pesa kila siku kwa wanachama wa Kambi Moto. Na ile pesa walikuwa na collect ilikuwa kidogo. Hakukuwa kiasi kabisa ya pesa ambayo mtu anastahili kutoa. Ilikuwa tu ni ile wewe mwenyewe unajisikia kutoa, si lazima. Lakini akiba ilikuwa ni yako. Kutoka hapo nikielekeza kidogo kuhusiana na fedha za ujenzi, ni kwamba kutokana na zile pesa zao kila member amekuwa akichanga, zikiwa pamoja pe member wote 2250 ziliwezesha kukopesha Kambi Moto zaidi ya milioni 2 za kuanza hiyo ujenzi. Hizi pesa ambazo walikopa ilikopa kutoka kwa akiba mashinani. Project as a community learning project ikafanya hiyo site ya kwanza ikiwa na nyumba 34 miezi 2. Lakini ukiangalia kwa site number 2, site 2 iko na nyumba 28, ilitumia chini ya miezi 6. Hii ni kuonyesha wa community waliweza kuwa wameelewa ni nini wanafanya. Niseme ya kwamba projects ambayo inalaniwa na community ina changamoto nyingi sana. Moja hapo ikiwa ni procurement, ikiwa ni kumanage, ikiwa ni pia mambo nyingi sana tuseme. Lakini kulingana na makubaliano, ukiangalia MOU yetu, ni kwamba Nairobi City Council walikuwa provide even engineers and wenye walikuwa wakiangalia kazi. Although kianzilisha walikuwa wakifanya hivyo, then site 1, site 2 na site 3 walikuwa wakifanya hivyo. Community walikuwa pia wameprovide foreman ambaye ni mwana community. Then tuseme ya kwamba ni projects ambayo ilikuwa dafu, kwa sababu wengi wetu tunajifunia mpaka sasa na tunaishi kwa hizo nyumba. Cha muhimu ilikuwa kuwezesha Kambi Moto kuwa na maji ya mfereji, stima, choo. Na ukiangalia nyumba zetu sasa, kila mmoja ako na hiyo services. So I think sina mambo nyingi sana kwa sasa. Nafikiri tunaendelea vizuri. Nafikiri changamoto ambayo tulikuwa nayo zaidi ni kwamba
kufuatilia zaidi kwa Nairobi City Council kuhusiana na makubaliano ilikuanga ni shida sometimes, manake watu wanatimiza zile makubaliano, zile ahadi ya kwamba wanakuja kwa site, wanasupervise, wanaangalia. So ni Mungu, tuseme ni Mungu ametufikisha pale tumefika, na niseme ya kwamba kulingana na savings za community ndio nguvu ya mwananchi. Naweza sema serikali yetu ikiweza kuhusisha wahusika kabisa, wahusika wa kwanza kabisa ni community wenyewe. Naitwa Ramadan Mohamed, nimezaliwa Huruma hapa Kambi, na hiyo ilikuwa mwaka 1973. Kizaliwa hiyo wakati ndio tulianzisha pia kukaa kwa ghetto. Tumekaa kwa ghetto hiyo miaka yote, ndio muungano ikakuja. Muungano ilikuja the year 2000. Hapo ndo ilikuja wale tuko tunaishi kwa nyumba za hizo za mabati, tukakuja ikakuwa tukomoe, tukaanza kujenga nyumba za mawe. Kushinda na muungano wa Kambi Moto the year 2002 ndo nilifanya registration ya muungano wa Kambi Moto. Baadaye nilipewa mahali nilikuwa nimehesabiwa site 2, ndio nilipata nyumba ambayo ndio naishi saa hii. Nilikuja hapa 1982, na wakati huo tulikuwa tumejenga na makaratasi, tukaendelea tukajenga na mabati, halafu muungano ikakuja ikatusaidia tukajenga na mawe. Sasa biashara yangu imekuwa mzuri tangu wakati tulianza na hii kasi ya muungano, na kwa juu ya savings yangu ndio imenipatia hii fursa ya kuwa na hii nyumba ya mawe.